Haya. Kwa majina unaitwa nani? Kelvin Samba. Kelvin? Kelvin Samba. Kelvin Samba. Sami. Sami. Oh, Kelvin Samba. Yeah. Una miaka mingapi Kelvin? 13. Mm. Kwa darasa la ngapi? Darasa la 3. Darasa la 3. Mm. Role your good friend is called Kelvin Sami. Kelvin Sami is 13 years old and class 2. Kelvin. Mm. Kuna wafadhili hapa nje wanapenda watoto sana na wanataka kuwatumia zawadi. Ungeonaje wapenda zawadi kama gani utumie? Vitabu, kalamu, viatu, nguo. Taki toys yoyote, bagi. Toys ungependa gani? Ndege ile kuleka. Haya, Kelvin Sami is pleading with sponsors and well-wishers to get him clothes, school shoes, school bag, school uniform, books, pens, and pencils. And all this is because he does not come from a so well background. Kelvin also requests sponsors to get him a plane toy because he loves playing with planes. Thank you so much, Rolly.